ile nyumba ambayo tulijenga na ngapa na yetu ya bao pale ndio nafaa kwenda kulala, kwa maana sasa sifai kulala official residence because I'm not an official of the government. Ningependa EACC wanisaidie nijue mipaka yangu, wanisaidie nijue kama nafaa kulala katika lile boma la serikali, nielewe kama nafaa kubebwa na lile gari la gavana wakati tunaenda mahali, nielewe ni mikutano gani official ambayo ningefaa kuwa natumia. Kwa maana sasa mpaka hapo imefika, mimi nimeona napitia ile inaitwa GBV, gender based violence. Kwa hivyo gender based violence sio ya wanawake peke yake, hata mimi kama mwanaume sasa napitia hiyo gender based violence. Mimi nakaa nyuma ya tent. Mimi sasa sibebu na gari lile la ngapa na tena sipatiwi lift na yeye tunapoenda mkutano, inabidi natafuta aidha ile boda boda chapchap. Na pia sasa kulala imebidi yeye analala distance official. Mimi naenda kulala nyumbani kwetu.